Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunamshukuru Allah aliyeturuzuku akili. Ametupa akili ambayo tunaweza kupambanua haki na batili pindi tukiitumia vizuri akili. Na kwa hii akili aliyotupa Allah ikitumika vizuri, tunaweza tukajipambanua na wanyama, tukatofautiana nao. Pindi tukiitumia vizuri akili, inaweza ikatupandisha daraja kwenye maisha yetu mpaka tukawa mustawa uliowapita hata malaika. Narudia tena, akili tukizitumia vizuri katika maisha yetu, tukamtumikia vizuri muumba wetu kwa akili tulizopewa vizuri, tunaweza tukapanda daraja mustawa wa kuwashinda malaika. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu malaika maumbile yao ni maumbile ya moja kwa moja walichoagizwa, wameumbwa hivyo na wanatekeleza wala hawachoki. Sisi hatukuumbwa hivyo. Sisi tumeumbwa tukapandikizwa matamanio. Kwa hiyo huwa tunashindana na matamanio mpaka tukawa tumezitumia akili vizuri, tukashindana nayo mpaka tukaweza kufanya utiifu kwa kushindana na matamanio. Kwa hiyo tunakuwa tumewashinda daraja malaika kwa juhudi za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizipuuza akili, tunashuka chini mpaka tunakuwa mustawa mbaya kushinda wanyama. Kwa nini? Kwa sababu wanyama wanachokifanya hivyo ndivyo walivyoumbwa. Wameumbwa wafanye hivyo hivyo tu, hakuna vingine. Lakini sisi tumepewa uchaguzi na uwezo wa kuchagua, na tukapewa akili ambayo tukiitumia vizuri tunaweza tukaacha baya. Kwa hiyo lile tunaloliona ni baya fulani kwa mnyama, hii ni maumbile yake. Mnyama kuwa hakuvaa nguo, si ndio maumbile yake? Ndivyo sivyo? Ama sivyo? Ndio maumbile yake kuwa havai nguo. Sisi tumeumbwa tuna akili ya kustiri aibu zetu kwa kuvaa nguo. Sasa tunapoziacha kuzitumia, tukazipuuza akili, tukaacha kuzitumia vizuri, tunavua nguo. Kwa hiyo nani hapa mwenye matatizo? Ni mnyama au ni binadamu? Binadamu, eh? Kwa hiyo tukizipuuza akili zetu, tunashuka daraja mpaka tunakuwa chini kushinda wanyama, kwa sababu sisi tumepewa uwezo wa kuchagua. Tukapewa akili, tunaweza uwezo pia wa kuchagua hilo ambalo tumelielewa. Mnyama hana uwezo huo, yeye anakwenda na silika ile ile aliyoumbiwa tu basi. Tunamshukuru Allah aliyetuumba akatupa uwezo wa kuchagua. Unafanya hiki, unafanya hiki. Umeambiwa lakini ufanye kile, uache kile. Na uwezo wa kuchagua unao. Ima utafanya ulichokatazwa au utaacha kufanya ulichoamrishwa. Kwa jeuri tu. Allah tulinde na hali hiyo. Leo napenda nizungumze kadhia kidogo inayowahusu vijana. Na nyinyi mko katika umri wa ujana, ndio vijana wenyewe.
Msiseme sisi ni mabinti. Mabinti wakiwa katika umri ya ujana, manake nao ni vijana. Sawa sawa, tuko vizuri? Tunapozungumza hawa vijana, hebu tutaje sehemu tatu kwanza za maisha. Kuna sehemu ya uzee. Uzee, wazee ni watu wanaowakilisha mambo yaliyopita. Wazee katika jamii huwa wanawakilisha vizuri kwenye mambo yaliyokwisha pita huko nyuma kusaidia jamii. Kuna umri wa utu uzima. Umri wa utu uzima, watu wazima huwa wanaiwakilisha hadhir hii tuliyoko sasa hivi, ijapokuwa na wazee nao wapo katika hii hadhir, lakini wao sio mara nyingi wanaowakilisha. Wao wanaambiwa nyinyi mmestaafu. Wapo tu katika jamii, wanachangia kwa kusaidia kwa yale yaliyopita ambayo wenzao hawakuyaona vizuri, wanachangia kuiendesha jamii kwa yote wanaoyajua yaliyokwisha pita. Kwa hiyo wao wanaambiwa kwa kipindi hiki ni kipindi cha kupumzika kwenye mambo ya hadhir ambayo yanahitaji nguvu nini. Wao hawashiriki hizo, ila wanashiriki kwenye akili zao kusaidiana na wale wa umri wa utu uzima. Sawa sawa? Kundi jingine ni kundi la vijana. Kundi la vijana hili linawakilisha nafasi ya muda ujao. Wanaandaliwa hawa waije kuifanyia kazi vizuri nchi yao, jamii yao kwa kipindi kijacho. Kwa hiyo wanafanyiwa maandalizi hayo. Wao sasa wanashirikiana na wale watu wazima wanaoiwakilisha hii hadhir kipindi hiki, wanashirikiana pia na wale babu zao na bibi zao, wakiwakabidhi mambo yaliyopita, wakawaelimisha vizuri kuhusu mambo yaliyopita, wakaona kama hivi ndivyo huu mustakbali wetu tunaweza tukaenda nao vizuri kutokana na yale ambayo mmetuachia yaliyopita. Kwa hiyo kijana ni maandalizi ya kuja kutekeleza ule mustakbal, muda ujao, aje ufanyie kazi vizuri. Kwa hiyo huyu ni mtu muhimu sana. Huyu ana mambo mengi anayoyawazia, ana matumaini ya vitu vingi, matarajio mengi ya wakati ujao anayo yeye, anayawaza kwa upana na urefu. Tuwe vipi hizo siku zinazokuja, tukiwalinganisha na wazee wetu waliopita, waliotuachia utamaduni huu, wakatuachia mazuri haya tuyafanyeje muda unaokuja yawe mazuri zaidi? Tuko vizuri eh? Huyu ndio kijana, mtazamo unakuwa uko hivyo. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu muhimu sana, kijana ambao ndio umri wenu, mnategemewa sana nyinyi kwenye mustakbal kuupandisha mbele katika hali zote za kiuchumi, za kimaadili, kuiendesha dini yenu na dunia yenu. Yaani dunia ndio hiyo, ikitumika vizuri ndio inaoiendesha dini. Mna matazamio hayo na mnatazamiwa mfanye hivyo. Mlipokuwa ni watu muhimu sana nyinyi na thamani yenu ni ghali, shetani anawataka sana, na kila msaidizi wa shetani anawataka sana. Shetani mwenyewe ana wasaidizi wake, ana majeshi. Majeshi yamo katika binadamu na katika majini wenzao. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana uasi fulani wa namna yote ile, uasi fulani, uasi kutoka kwenye utiifu, huwa anawataka vijana. Kwa nini anawataka vijana? Nguvu. Ni nguvu hii, nguvu kiakili na nguvu kiutendaji. Halafu kwa kuwa hawajakuwa na majukumu, hawaogopi. Unajua kijana akishajazwa fikra akaikubali, anasema liwalo na liwe. Lakini mtu mzima akibebeshwa fikra, hata kama ameikubali, wakati wa utekelezaji anawaza,
na watu nyuma yangu, nina watu nyuma yangu wananitegemea, hili nilitizame vipi? Anaangalia namna ya kuliendea, hasemi liwalo na liwe. Mzee hafuatwi sana, amejichokea. Yeye anaangaliwa kutakiwa rai tu, anatoa rai na fahamu zikiwa ziko, ana mitizamo mizuri sana kwa mambo yaliyopita, anamwambia hili kulingana na kulivyopita huko nyuma, ili msifanye, litazaa matunda mabaya. Sawa sawa? Kwa hiyo mlengwa, anayelengwa na waasi huwa ni kijana. Anawatumia namna gani muasi yoyote kijana? Anapambana naye kifikra. Vita kubwa iko kifikra. Anamgeuza kifikra tu. Anaweza akampelekea fikra za kumwambia ukiwa hivi utakuwa duni. Akamwonyesha kama vile kwamba hili fikra niliyokuletea, hii fikra hii ndio itakao kupandisha. Angalia leo TikTok zinavyowalenga vijana, mpaka wametingwa saa zote wao, tena vijana wa kike ndio zaidi. Saa zote wako hivi tu, wako barabarani ni hivi, halafu wanarusha hiyo. Unachokirusha wewe kwa faida gani ya jamii? Ili jamii ifanye nini? Kuna clip moja imerushwa tunavyosema vibaya, na walengwa ni vijana. Jamaa mmoja anaonyesha Wachina umri wa ujana na utoto. Wachina upande mmoja wamepangwa hivi, wanafundishwa skill fulani hivi za kuendesha magari kwenye bodi kubwa hivi, wamekaa wanapewa amri, wanaendesha. Wengine wameshika spana wadogo tu, umri wa ujana na utoto. Halafu anatuletea Afrika kijana, tena amemchukua binti, ngoma matusi makubwa, lakini yana uhalisia. Anatuletea tena Mchina, kuna jambo fulani zuri sana la kijamii amelifanya. Tunaletwa Afrika, akaonyeshwa pasta, amemshika mtoto mdogo, eti anamwombea tu. Huyu mdogo hata dhambi hana, anachokifanya nini? Alichokifanya kitu gani? Sijui anachofanya kama kumtoa mapepo nayo kitu gani? Yaani aina fulani tunalengwa, tuna vitu ikionyeshwa kule hivi, alafu tunaletwa huku ngoma nyingine. Sasa nimepandikiza hii kidogo fikra kukuonyesha kwamba ikitokea kuna uasi wa namna yoyote, anayelengwa ni kijana, na hachukuliwi kwa nguvu, anachukuliwa fikra tu. Anayeleta fikra ataileta fikra ima kwenye mavazi au kwenye mwendo au kwenye hata mwili wake kuupamba. Hivi kweli kuutengeneza mwili wako kwa mazoezi ndio unakwenda kubeba chuma mpaka ukitaka kuishusha mikono haishuki, unatembea huko hivi? Ndio nini sasa hivi? Nilikuwa nikiwaambia vijana wetu, nilimuona mmoja amebeba chuma sana mpaka ameanza kwa mikono haishuki. Nikamwambia basi wenzako, tulikuwa tunafanya pia mazoezi, tukiwa msuli umekaza kidogo, una panchi hewa hivi kidogo, unalainisha. Sasa unakuwa mpaka ukitembea uko hivi, imekuwaje? Shehe bwana, mjomba bwana, wengine mjomba wanaharibikiwa, mpaka baadaye ndo wanakuja kuona kweli, mbona mwili umekuwa siwo. Akishika kitu nyumbani, kwa vile mwili ameukaza, chupa ya chai akishamimina hivi, akiweka chupa ya chai, ukiweka namna hii akimwona mtoto mdogo ambaye ni wa kwanza kutembea, akija kutaka kumbeba, anamnyafua kama kichapu. Huyu bwana, mbona unamnyafua hivi? Utamtoa mikono huyu. Kwa nini? Kwa sababu alivyojifanya vile kubeba vyuma mpaka amekuwa hajui vipimo. Kwa hiyo amevurugwa kifikra yule. Kwa taarifa, wale waliobeba vyuma mpaka wakawa hivyo, wakawa namna hiyo, wanaonyesha misuli, kuna walioko ambao wa kimataifa leo hawezi hata kunyanyua mguu wake. Akitembea
Akitaka kukaa hivi mguu mpaka ushikwe uwekwe hivi, hawezi. Ana bodyguard wa kumsaidia mpaka kushika mguu wake. Kwa hiyo madhara yanakuja baadaye, lakini mwanzo amekuvuruga, hujui. Mnatawaliwa kifikra vijana. Watu wanakuja wanapiga vita fikra zako, akuchukue vile anavyotaka. Kwa hiyo hapa, kwa kuwa hizi media zitawasaidia vijana, hakuna sababu ya kubeba chuma mpaka mikono yako ikakaa hivi. Hakuna sababu. Fanya mazoezi, upendeze, uwe mzuri, uwe na afya, na wala hakuna sababu ya kwamba mazoezi yote mpaka wewe ubebe kilo 300, 400, 500. Za nini? Wewe kazi yako ya ofisini, sasa kilo 300 ulizozibeba za nini? Ingekuwa unataka kwenda kubeba magunia huko, sawa, kwa mfano, au unataka kuangusha miti, sawa. Na ukienda kuangusha hiyo miti ukibeba magogo, wala haina haja. Yule bwana Arnold yule alikuwa akiact sinema yule, mnamjua Arnold? Mnamfahamu Arnold? Alikuwa bonge la mtu hivi. Leo ikitembea naye anatembea hivi, misuli alivyokuwa ameifanya vile. Sasa amekuwa mtu mzima, amekuwa akitembea ni mtu mmoja hivi, ana udhaifu fulani. Hakuna sababu, hakuna sababu vijana. Sasa hao nimewazungumza vijana wa kiume kwenye mazoezi yao. Vijana wa kike ambao ndio nyinyi, mnavurugwa kifikra kwenye mavazi na mwili wenu, kuonyesha na kuvaa ovyo ovyo. Unapovaa ovyo ovyo alafu ukatoka nje, unachotaka kufanya ni nini? Hebu fikiria mwisho wa hili tangazo ninalolitoa ni nini? Nivutie. Ukishavutia alafu unamvutia nani? Mtu ambaye si mumeo. Ili iweje? Akutake. Alafu umekusha kutaka, sawa, ndio umemvutia, amekutaka kweli. Alafu nini kinachofuata? Wangapi wameachwa na watoto, wamekimbiwa na hao waume waliowavutia? Wamejirahisisha wenyewe, wamekimbiwa tu. Wangapi wamefanya hivyo, wameharibikiwa? Kwa hiyo mnatawaliwa kifikra vijana na watu ambao wana uasi wa namna yote, hata uasi wa kinchi pia. Uasi wa kinchi pia, kwa mfano, watu wakitaka kusababisha fujo wanajaza fikra kwa vijana tu. Akishamjaza fikra zake vizuri, basi anamuingiza mtaani tu, anaingia liwalo na liwe. Amemdanganya udanganyifu usioingia kichwani. Nitakutengenezea bahari hapo hapo nyumbani kwako, ufuge samaki. Basi zimeingia kichwani, nitaka bahari. Bahari wapi wewe? Kwenye mlango wako. Acha ujinga. Tunajazwa fikra za ovyo ovyo. Msikubali hali hizo, msitawaliwe kifikra, mnavurugwa. Huko nyuma huko tuliwahi kuzungumza na vijana wakatuelewa, na matangazo mabaya mabaya ya kibiashara yalikuja, tukayaskemea hivi hivi, tuliyakemea hivi. Alhamdulillah, na viongozi wetu walituelewa, yakapuuzwa kweli matangazo yale. Ilitangazwa sigara moja Aspen kipindi fulani huko nyuma, waliitangaza sigara. Mtu ametoka chuo kikuu, ameshuka na ndege na nini na nini, afika tu kwenye meza na mne, kwanza kitu cha kwanza anakaribishwa sigara. Kwa hiyo wasomi manake waonyeshe usomi wao kwa kuvuta sigara. Wanataka kutangaza tangazo la sigara. Na mengine yalikuwa yamejaa kwenye barabara, mabango makubwa makubwa yanayoonyesha uvutaji mkubwa wa sigara. Pool table ile ikichezwa kuna tangazo la sigara. Hivi uweze kushinda pool table mpaka uvute sigara? Yalitangazwa yakawa makubwa mpaka tukawa tunakemea, jamani, hivi huoni kama tunaathiri vijana? Na wanaonyesha yale matangazo ni vijana wanaopigwa picha. Yakaja ya pombe makali sana, vijana. Kulikuwa kuna Kilimanjaro siku hizo, kuna Serengeti. Matangazo yalitengenezwa mabaya sana, yana mvuto kweli, kuwachukua vijana moja kwa moja kuwapeleka. Tukasema tukasikika. Moja lilikuwa Serengeti ndio urithi wetu. Tukasema jamani, Mungu ametupa neema ya Serengeti, tunaopatia pesa ya utalii. Serengeti mbuga ya wanyama imekuwa urithi wetu uko kwenye pombe. Watanzania wote tumekuwa walevi, ndio urithi tuliorithiwa. Yakasikika. Sasa hivi
Vijana wamerudishwa kwenye ulevi tena, ulevi mbaya wa vitu vidogo vidogo, pombe, visungura. Wanalewa kweli. Unatembea barabarani unakuja kukuta magari yamebanana huko, kasababisha mtu mmoja na kisungura chake tu. Amepiga kisungura kile, basi gari kalipeleka ovyo ovyo, umri mdogo. Ukija ukiona magari yamekaa huko, yameshindwa safari wote, lakini sababu ni mtu mmoja tu. Sasa hao ni vijana wa kiume katika jamii wako hivyo, na nyinyi vijana wa kike mnafuatwa sana nyinyi kwenye miili yenu na mavazi yenu na kuacha kumjua Mungu. Ndicho kitu kinachofanywa kikubwa sana. Mnatengwa kumjua Mungu, halafu mnaonyeshwa kwamba ukiwa na taratibu za kumjua Mungu unachelewa. Halafu unaonyeshwa wenzio upande wa pili waliomwacha Mungu, jinsi walivyoweza kuchukua mkopo wa riba, walivyoweza kutoka mara moja, amejenga nyumba. Manake vitu vinavyoumiza kujenga nyumba, kupata gari. Yuko na gari, ana nyumba, basi kesi imekwisha. Lakini baada ya gari na nyumba huelezi tena uko mbele. Aliposhindwa na mkopo wa riba, halafu akanyang'anywa, wala uambiwi. Akanyang'anywa vitu, uambiwi. Baada ya gari na nyumba akawa hana mume kuleta maanko wale majumbani, hiyo uambiwi tena. Uambiwi. Ana watoto 5, kila mtoto hajui baba, anajua anko tu. Anko. Hiyo hutoambiwa tena. Au sieleweki hapo? Naeleweka? Amepata kweli nyumba nzuri, gari nzuri, pesa anayo, ana maduka yamejaa tele, akitoka ameweka nywele mpaka anafanya hivi. Hiyo je, imeeleweka na? Maana anakuwa na nywele zinazomziba ziba, sijui ndio zimeota hizo, zimefanyaje, anafanya hivi. Alafu saa zote anatingwa. Akitaka kuzungumza anatingwa. Kwa hiyo unaonekana wewe umechelewa, wewe hujafanya hivi, huna nyumba, huna gari, huna chochote. Sasa tayari vitu vyote anavyo, lakini na ule ujana anao, unamsukuma. Mume hana. Sasa afanyeje? Yoyote tu. Yoyote basi, inakuwa yoyote kweli. Mtoto amepatikana, baba nani? Alikuja mtu yoyote. Mtoto kesho anaona anko, kesho kutwa anaona anko, kesho kutwa anaona anko. Amezaliwa wa pili anko, wanaonekana maanko tu, ndugu zake mama. Hayo ni madhara yanayokuja baadaye mtu akishasaulishwa Mungu, halafu akaonyeshwa unahitajika kuonekana uzuri namna hiyo, unauficha wewe, unauficha. Madhara halafu yanayokuja huambiwi. Kama vile ambavyo watu hatuzungumzi madhara ya watu wakishakunywa pombe. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza kwa upana sana madhara ya pombe. Ni madhara makubwa tangu pombe inaanza kuharamishwa sasa. Madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yanayopatikana. Ukilichukulia poa hili unaona pombe mbona inaweza ikaingiza pesa nyingi sana za kodi, si ndio hivyo? Kodi. Lakini Mungu alishasema madhara ni makubwa. Pombe ikishanywewa bwana, watu wakikaa na mahesabu vizuri wakaangalia madhara na faida, hata kikinchi, madhara ni makubwa. Magereza hujaa, vyanzo ni pombe. Ajali za barabarani ni nyingi, vyanzo ni pombe. Watu hupigana ngumi nyingi, vyanzo ni pombe. Ni ulevi kwa ujumla yani. Kodi ada za watoto kushindikana mpaka watoto wakatelekezwa, vyanzo vingi ni pombe au ni ulevi kwa ujumla wake. Wakisema pombe, wengine wanasema kuna ulevi huu, kuna ulevi wa bangi, ulevi kwa ujumla yani. Kwa hiyo madhara ya ulevi ni makubwa mno kuliko faida zinazopatikana. Na mtu kiasi anavyokunywa au anavyolewa ndivyo kiwango kinavyoongezeka. Kinaongezeka mpaka mwisho anajizira. Hiyo kwa mwanamume na mwanamke wote. Anajizira kabisa, anakuwa kama hayuko duniani. Mlevi kweli kweli. Ukija ukiambiwa huyu bwana ni mtaalamu wa mambo fulani, mbona yuko hivi? Ulevi bwana. Ulevi umemfikisha hapo. Kwa hiyo watu wanasema si unywe kidogo. Sasa mtu akishakunywa kidogo, kesho anaongeza kile kidogo. Ni kiwango gani? Wanavurugwa watu kuacha kumjua Mungu katika kipindi cha ujana. Halafu akishaacha kumjua Mungu
analetewa lolote lile, linaingizwa kwenye kichwa, anaonyeshwa mfumo fulani wa maendeleo, basi mengineo yote yanayokuja mabaya haonyeshwi tena. Tamthilia hizi walengwa wakubwa pia vijana. Zile tamthilia, neno lenyewe la tamthilia limetokana na neno la Kiarabu, sawa? Yumathil, anafananisha, si uhalisia, manake ni kufananisha. Hiki kitu unachoonyeshwa wewe ni mfanano tu, sio uhalisia. Sasa unaonyeshwa kijana mwenzio unayemjua siku 2 3, amekuwa na hela, anavyoonekana pale ana hela, ana hiki, ni tamthilia tu. Sasa na wewe unaona hakuna namna, uingie huko tu, hakuna vingine, imekuwa hakuna vingine, ila ni hiyo. Ninachokusudia kukifikisha kwako ni kwamba huonyeshwe uhalisia pale, ni ile ile tamthilia. Umathil tu, huyu anaonyesha mfano, alifanya hivi akafikia hivi, ni mfano tu, sawa? Sasa vijana lakini hawabebi hivyo, wanabeba kwa sura mbaya, kwamba kitaka hela hapo, lakini zitakupeleka wapi mwisho? Sura yako ni ipi? Natoa taswira kwa vijana wasichukue kila wanachoonyeshwa kwa sura ambayo ni kweli. Wachukue kwamba ameburudishwa tu hivyo, kuburudishwa alivyoburudishwa, basi kesi imekwisha. Lakini hawachukui hivyo vijana maskini. Ndio maana nawazindua, mjue Mungu kwanza ili akili ikae sawa. Sawa sawa, uiweke sawa ili usogee kwa Allah, Allah akupe rehema zake uzidi kuwa sawa. Ukishakubali kuwa utakwenda na Allah, Allah anajaza rehema, unazidi kuwa karibu, unazidi kuelewa. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza kuhusu vijana akasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahum fityatun amanu bi rabbihim, angalia zawadi, wazidnahum huda. Hao walikuwa ni vijana waliomwamini bwana wao. Kwa surat al-Kahfi, vijana waliomwamini bwana wao, kwa ile imani yao wakawa wanataka kupokea kwa bwana wao. Allah anasema wazidnahum huda, tukawazidishia mwongozo, yani wakazidi kupata uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akili zenu zitegeni kwamba kama kuna vita ya akili, Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza vita hiyo kwa upokeeni kwa Allah. Allah anasema hivi katika surat al-Baqara aya 217, katika mapambano ya kifikra anasema, wala yazaluna yuqatilunakum, hawatoacha wale watu waasi wale kupambana na nyinyi watiifu, hatta yaruddukum an dinikum, mpaka wakutoweni, wakutengeni na dini yenu, in istata'u, kama wataweza kufanya hivyo. Watu wote waliomkataa Mungu hawatoacha kuwapigeni vita, kupambaneni na nyinyi ambao mmemkubali Mungu, mpaka wakutengeni na dini yenu, kama wataweza hivyo. Haya, wanakupigeni vita kwa kushika bunduki, ya akili tu. Anakufuata wakati wa shida, umebabaika mwenyewe, umefanya juhudi zako mpaka ukaweza kusimamisha kiduka chako kidogodogo au biashara yako ndogo ya ujasiriamali wako ya kawaida, inakuendesha. Ndio anakuja mtu sasa, anakuja kukupiga vita. Wewe unaona anakuja kukusaidia, anakuja anakuambia, hii ni dhamana tosha kupata mkopo wa milioni 200. Hii ulionayo hii dhamana tosha hii ya kupata mkopo wa milioni 200. Milioni 200 za riba. Umeelewa? Mbona hakukufuata kukupa mkopo wakati huna kitu kabisa, ili ufanye uanze? Umeshafika hatua fulani, sasa unaambiwa hii ni dhamana ya kupata mkopo wa milioni kadhaa. Moja katika mawili, kwa sababu umemkataa Mungu, anaweza akakupa mtihani ukazipata pesa, lakini ukizipata zinazidi kukimbiza kwa Mungu huyo, au kwa sababu bado Mungu anakuona una nia kweli ya kimungu, akakupa mtihani ukakosa kabisa, ukarudi kule ukatubu. Moja katika mawili. Manake unaweza ukasema, mbona wako waliokopa
alafu akaendelea. Sawa, ameendelea, lakini maisha yao sasa ni yale uliokuwa ukiyajua. Hata swala hawai tena. Pengine ana hela kiasi kwamba hana nafasi hata kuzungumza na watoto nyumbani. Hapo hapaeleweki au? Alikuwa zamani anayo nafasi ya kukaa na familia, sasa hivi hana nafasi tena hata kuzungumza na familia. Ndio faida ya hela hiyo. Ndio maana yake ukishapata pesa usipate hata nafasi ya kuzungumza na familia yako. Mmetingwa bwana, kwani unataka nini? Baba nisikilize basi. Sema haraka haraka. Mpaka mtoto anapaza ile hawezi kusema tena. Anabaki analia. Naye hambembelezi. Unaona? Mjinga tunalia tu. Huyo nakwenda zake. Kumbe wewe umemtisha mpaka amekuwa hawezi kukueleza, analia. Wahi. Mimi na madeni bwana huko. Anaangalia madeni. Mimi na madeni na unakuja kunichanganya hapa bwana. Madeni uliyatafuta mwenyewe, lakini haya. Kwa hiyo msivurugwe kichwa mkaona kuna hali fulani tu ya kufika hatua hii. Umefikishwa huku, unaishi vipi lakini sasa hivi? Tuko pamoja eh? Hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutengeni na dini yenu pindi kama wataweza kufanya hivyo. Watu gani watakukupigeni vita? Wote waliokuwa waasi. Wewe bado uko kwenye utiifu wa Mungu. Waliompinga Mungu watakupigeni vita. Waman yartadid minkum an dinihi, na yule atakayegeuka akaiacha dini yake miongoni mwenu, nyinyi miongoni mwenu atakayeiacha dini yake sasa akartadi, amemwacha Mungu, fayamutu wa huwa kafirun, akafa akiwa tayari amekwisha mkana Mungu, ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yale mazuri yote yameporomoka walioyafanya huko nyuma. Amekwisha tengwa na Mungu, matendo yameporomoka. Habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, matendo yao yameporomoka yale mazuri duniani, hamna kitu tena, na akhera. Wa ulaika ashabun nari, na hao watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo watakaa milele. Naweza kusema shekhe bwana anawakatisha watu tamaa, yani wasitafute maisha. Sio hivyo, sio hivyo hata kidogo. Mmeshapitisha darasa nyingine hapa nyuma inaongoza kimaisha vizuri sana. Suratul Nahli aya 97. Ukiona unakwama tu enenda pale. Suratul Nahli aya ya 97. Ukijiona tu umejichanganya, rudi tena pale. Sawa? Hebu isikilize tena hiyo. Nilikwisha kupenda darasa hiyo. Allah anasema man amila salihan, mwenye kufanya wema ule anautambua Allah kuwa ndio wema, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye awe ni muumini kisawasawa, muumini kwa Allah, halafu mwema anafanya, anatekeleza kama anavyotaka Allah. Sikiliza matokeo. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Allah ameahidi, anasema tutampa maisha mazuri, guarantee. Tutamfanya aishi vizuri. Kumfanya aishi vizuri kipimo sio pesa nyingi. Kumfanya aishi vizuri ni kumtuliza nafsi yake, akapata kanaa kwa alichonacho, akafurahia alichonacho baada ya kuhangaika. Sasa amehangaika akapata alichonacho, kikamfurahisha, kikamuunganisha na jamii yake, akaweza kuchangia, akafanya mazuri mpaka burudani, stress zote zimetoka. Lakini kama ukifikiria maisha mazuri manake ni kupata sana, Allah amekupa sana alafu umejaa stress, huna matokeo mazuri na familia yako, makutano mazuri, huna makutano mazuri pia na jamii unaoishi nayo, ugomvi umejaa mkubwa sana kwa sababu ya kipato chako. Ndio maisha mazuri hayo kwa sababu una kipato? Ndio hayo? Ndio. Kwa hiyo ukiona umetatizika tu huku ukaona sasa wewe unakata tamaa, unakatishwa tamaa bwana, yaani usihangaike. Sio hivyo bwana. Rudi kwa Suratul Nahli aya ya 97. Tena Allah akasema maisha mazuri duniani hayo, wala najziyannahum, na tutakuja kuwalipa, ajrahum, malipo yao kwa walioyafanya, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mazuri yote walikuwa wakiyafanya. Akhera hiyo tutawalipa vizuri sana. Duniani tumewafanya wameishi vizuri, na akhera
utaishi. Si ndio lengo la kuumbwa jamani hilo? Hivi mtu unataka nini tena zaidi ya hivi? Hivi umekuwa milionea halafu huna nafasi hata kidogo kwa sababu ya uasi. Ndio nini? Sina maana mamilionea wote ni waasi, wala siko hivi. Mungu mwenyewe ni mitihani yake anafanya. Nazungumza pindi mtu akikushawishi kukutoa katika mstari, anakutoa kwenye reli, alafu akakufanya uwe si mtu, yaani utu umepotea, umebakia we binadamu tu, mtoto wa Adamu. We binadamu, hata binadamu wenyewe siku inakuja, huyu binadamu kweli? Ujini huyu, siko lugha hiyo. Hata binadamu pia inaweza ikapotea. Maana ya mtu imepotea, si mtu huyu, labda mtu, na maana ya binadamu pia imepotea. Huyu bwana, binadamu gani huyu? Shetani huyu. Lugha hizo si zipo hizo, mpaka mtu akaitwa hivyo si mtu, mpaka akaitwa si binadamu, maanake ametolewa kwenye reli naye amekubali. Kuna watu wakionekana kwenye mitandao, wakionekana ukimwona tu ukitaka kumfungua wewe, manake umekubali kusikiliza matusi. Siwataji. Kama akili yako itakwambia fungua, basi umekubali kusikiliza matusi. Nikiambiwa shekhe, sasa kazi yako ni kuwafungua, hata nimewasikia watu wasikia mpaka bana, huyu kichaa huyu matusi tu huyu. Vipi? Saa zote kutengeneza nywele hivi na matusi tu, kavurugwa. Wapo wa namna hiyo. Sasa msije mkatolewa kwenye reli kwa kupigwa vita kifikra. Tena aya hii ilipokuja mbele tu, aya inayofuata Allah anasema hivi, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Pindi ukisoma Qur'ani wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa nini? Innahu, hakika huyo shetani, laisa lahu sultanun, hana mamlaka, illa ala alladhina yatawallawnahu, ila wale ambao wanampa ujiko, wamemfanya ndio kiongozi wao. Shetani anapata power ukimpa ujiko. Bwana, si hivi bwana, umempa ujiko basi ana mamlaka kweli kwako. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao humshirikisha Allah kwa kumtumia shetani. Shetani ana mamlaka kweli kwa hao, lakini wewe kama hujakubali kumpa mamlaka, shetani hana mamlaka kwako. Kwa hiyo ukitaka kuisoma Qur'ani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukipata zimbwe la shetani, hata kama usome Qur'ani unaona umevurugwa hapa, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unaona unataka kugongana na ndugu yako, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hana mamlaka na wewe. Tuko vizuri? Imekaa vizuri hiyo? Kwa hiyo vita ya kifikra Allah alijua ipo, akatangaza mapema sana kutuweka sawa kwamba waasi wana tabia ya kukupigeni vita mpaka wakutengeni na dini yenu. Ndilo lengo kuu, yaani utaratibu wa maisha uwafuate wao. Sasa nakwambia usiwafuate utaratibu wa maisha, mkabidhi Allah akuongoze. Na aya hizi mtiririko wake hii kuanzia 217 iliyosema, nyuma yake kulikuwa kuna story ndefu sana. Bani Israeli, kizazi cha Israeli. Kizazi cha Israeli ni kizazi cha Yakubu alayhi salam. Mtume Yakubu, kizazi chake Mungu alikipa neema kubwa sana, lakini wengi wakaikataa neema. Wao kwa ile neema wakawa wanajisifia, wanasema sisi manabii wengi kwetu, nyinyi Afrika hata nabii hamna. Pengine unaweza ukaambiwa hivyo ukajisikia vibaya, sawa? Anaweza mtu akakwambia mna nabii gani mnaojidai naye Afrika? Usianze kupata shida ya kwamba labda unaanza kumtafuta kihistoria, maanake wengine wanapata tabu wakishaambiwa, wanasema kwanza nabii Musa alitokea Misri, ni Afrika. Haya, usipate shida hizo, majibu mbona yako vizuri tu. Zaidi hayo, nabii Yakubu mwenyewe watoto wake nabii Yusuf alikaa Misri pale kwa kipindi kirefu sana, ni Afrika.
usipate shida hizo. Majibu yako mazuri zaidi ya hayo. Anayekwambia kama hakuja nabii kwenu, jibu lake lilikuwa hivi: kwani Allah hupeleka nabii pahali kwa ajili ya nini? Nabii mpaka akipelekwa pahali huwa kuna nini hapo Kuna maasi. Watu ni waasi ndio wanapewa nabii aongoze, si ndio? Sasa kama kwenu kulikuwa hakuna, mliposikia ujumbe mkaukubali, na hakuna watu Mungu aliowafanya wanakubali ujumbe haraka wa manabii kama hiyo Afrika. Sawa, watasema akili zao ndogo. Sawa, ziwe ndogo. Kama ni ndogo kwa kumjua Mungu, bora basi ziwe ndogo. Nabii hupelekwa pahali pakiwa na uasi. Kama Bani Israeli mmepelekewa manabii mpaka wamevuka 100, maana yake nini? Walikuwa waasi sana. Hilo sio la kujivunia kwamba manabii wengi kwetu. Mungu amekupendeni kukuletea nabii baada ya kila uasi mtoke, hamsikii, mnamuua, analeta mwingine, mnafanya vituko, analeta mwingine. Nyinyi sio watu. Kwa hiyo mtu asijisifie hilo. Kuletwa nabii maana yake watu ni waasi. Lakini kama umeletewa ujumbe wa nabii, hata nabii ukumuona na ukauelewa, ukausikia, maana yake umetumia akili vizuri, ukamuelewa Mungu. Ndivyo sivyo? Meleka. Hiyo ndio hoja inajibika namna hiyo. Kwa hiyo wana wa Israeli wamesajiliwa hapa. Mungu anasema hivi, anamwambia mtume, sal bani Israeli, kuanzia ile aya 211. Mtiririko ulikuwa uko hivyo mpaka ikafika ile tulioisoma hapa leo kwamba wala yazaluna yuqatilunakum, hawatoacha kukupigeni vita hawa waasi, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakutengeni na dini yenu, inistatau, kama wakiweza kufanya hivi. Ilikuwa mtiririko umeanza hivi, sal bani Israila. Mtume, hebu waulize hao bani Israila unaoishi nao hapa Madina, waulize, kam atainahum min ayatin bayina, aya ngapi zenye kubainisha ujumbe wa Allah tumewapa hao? Waulize hilo. Walizifuata? Waulize swali hilo. Mtume alikuwa akiishi na waliojiita Mayahudi pale Madina. Mungu anawaita Bani Israila, lakini wao walikuwa wanajiita Mayahudi. Umeelewa hiyo? Mungu amewaitaje? Bani Israili, kizazi cha Israeli, lakini wao kwa uasi mpaka wakaona wajitengenezee na dini. Nabii Yakubu dini yake alikuwa Muislamu, na kizazi chake manake kilikuwa ni kizazi wa Islamu. Kwa kutaka kuasi wakajiita Mayahudi. Uyahudi ule ni dini ya kutengeneza. Unielewe hivyo. Somo alitoshi muda huu hapa sasa hivi. Ukiwa kuna kitu kinakutatiza utauliza hicho kinachokutatiza. Uyahudi ni dini iliyotengenezwa. Babu zao walikuwa wanafanya kazi kama tunazozifanya za Uislamu. Sawa sawa? Na Mungu aliwaita kizazi cha Israeli, wakatengeneza dini wakajiita Mayahudi. Mtume waulize, kam atainahum, mara ngapi tumewapelekea min ayatin, aya ngapi tumewapa, bayina, ambazo ziko wazi wazi. Kam atainahum min ayatin bayina, tumewapa aya ngapi zilizo wazi wazi zinazoonyesha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hiyo ya kukumbushwa wakaiharibu. Allah anasema, waman yubaddil ni'mat Allah, na yule anayegeuza neema ya Allah, min ba'di ma ja'athu, baada ya kuwa imemjia. Mpaka Mungu akasema mwenye kubadilisha, si kwamba tayari alibadilisha. Sawa sawa? Mungu amekupeni neema, waman yubaddil, na atakaibadilisha ni'mat Allah, neema ya Allah, min ba'di ma ja'athu, baada ya kuwa imemjia neema hiyo, fa inna Allaha shadidul iqab, kwa hakika Allah ni mkali sana wa kuadhibu. Yoyote mwenye kubadilisha neema baada ya kuwa imemjia, basi Allah ni mkali wa kuadhibu. Nikuulizeni maswali. Allah hajakupeni neema nyinyi ya Uislamu? Ametupeni? Ametupa kitabu Qur'ani, hakieleweki? Naeleweka? Je, tukikipuuza hapo maneno hayatuguse, fa inna Allah shadidul iqab?
yanatugusa Iangalieni neema ambayo Mungu amekupeni. Kitabu kinaeleweka, umeupata Uislamu kirahisi rahisi, hakuna nguvu, mkaujua. References zipo ndani ya Uislamu, ndani ya kitabu Qur'ani, ziangalieni. Mkibadilisha neema hii, mkaingia kwenye uasi baada ya neema mlioipata, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Adhabu sio lazima upigwe, unaweza ukapigwa kimaisha ukaonekana wa ajabu tu. Nini? Uliiacha neema uliokuwa umeijua. Shikeni neema, mjue kwamba mwongozo anao Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa? Na tunapozungumza mwongozo, sio maana yake mkakamavu kabisa, ya haram haram haram, kila kitu haram, sio maana yake hivyo. Maana yake ni kuijua haki, ukamuelewesha mtu kwa uzuri naye akaijua, mpaka Uislamu uvutie. Uislamu una mvuto wake, sio Uislamu maana yake kuharamisha kwamba kila kitu unaharamisha, kila kitu hakifai. Kuna watu wengine wanafikiri ule ugumu wa maisha ndio dini, wala sio hivyo. Kama nikupeni mfano hai, angalia watu wakimsilimisha mtu tu, wakishamsilimisha, tukupe jina gani? Wewe uliambiwa na nani kama lazima mbadilishe jina? Nani alifundisha hiyo? Unayo reference yoyote ya Qur'an na Sunna? Hakuna challenge hiyo, hakuna. Jina Mtume alikuwa akibadilisha mtu jina ikiwa jina lake sio zuri, lakini kama jina halina tatizo lolote hambadilishi mtu. Jina limechukua sura mbaya katika jamii ambayo haipendezi, Mtume alikuwa anampa jina zuri. Lakini kama mtu ana jina lake halina tatizo lolote, hakuna jina kwamba ulikuwa wewe jina hili la dini fulani. Hakuna jina la dini fulani, hamna. Au mnajua kuna majina ya dini jamani? Hebu niambieni, jina gani la dini? Kama mnalijua niambieni, jina gani la dini? Hakuna jina la dini hata moja. Usisikie mtu anaitwa Kayoka ukasema hilo jina ndio la kwao la kujuliana kombo, ndio jina hilo la kwake. Sawa? Wote tungeitwa Uthman au Muhammad, wote Ali, tungejuana vipi sasa? Sharti wapatikana na wengine kina Liganga jiwe. Unajua limeitwa kwa kinyumbani Liganga. Angeita jiwe Kiswahili Liganga, kilugha hiyo imejulikana. Akiitwa kwa Kiarabu Hajar, jiwe vile vile tu. Lakini unaona kwamba akiitwa Hajar, hili jina la Kiislamu. Akiitwa Stone, la Kikristo. Ndio tulivurugo hapo. Amekuja yule amekuingiza kwenye nini, missionary amekuja akamkuta mtu anaitwa Liganga. Hili jina la kipagani. Sasa tukupe jina la ubatizo. Livingstone. Anaona raha Livingstone, jiwe linaloishi. Alikuwa Liganga ni jiwe na Stone jiwe. Na mwingine amemkuta alikuwa hajasilimu akamsilimisha. Amekwisha msilimisha tu. Jina lako hili bado limekaa la kienyeji sana ile. Tukupe jina la sasa la Kiislamu. Lipi? Unaitwaje? Naitwa Liganga. Wewe bwana tukuite Hajar. Amemvuruga akili tu. Hajar ni jiwe na Liganga ni jiwe na Livingstone vile vile jiwe. Tuko vizuri? Sisemi kwamba mtu akitaka kubadilisha jina mwenyewe ni makosa. Lakini isiwe ndio sisi kutia ugumu. Hatukufundishwa hivyo. Hatukufundishwa kutia ugumu kwamba ndio dini. Mtume alisema fundisheni kwa wepesi. Alimwambia Abu Musa al-Ash'ari na Muadh bin Jabal, yassira, fundisheni kwa wepesi, wala tuasira, wala msiwatie watu uzito kwenye dini, wabashira, wapeni habari njema za kuvutia kwenye Uislamu, wala tunafira, wala msiwape mambo ya kuwafukuza. Sasa leo imekuwa utamaduni haram. Kitu gani haram? Wewe umeshajua, lakini kama ni haramu au unasema tu. Umesilimu, badilisha jina. Nani kakwambia? Wewe umemsilimisha, umemwona na jina lake nani? Magdalena. Ndio alivyoitwa kwao Haya, Magdalena. Uislamu wake utaonekana kwa matendo,
Sio pambana toe jina. Huyu ana vyeti vyake vya kuzaliwa, umempa kazi kubwa kweli, aanze kwenda wapi? Mahakamani. Hii Magdalena tu anaweza kuwa mzuri kuliko mwingine aliyeitwa nani? Rashida. Pengine mmoja ameitwa Rashida, jina zuri kweli, lina maana nzuri, mwongofu, si ndio? Lakini akawa si mwongofu chochote, akashindwa na Magdalena. Utendaji ndio unaotakiwa. Mmekaa vizuri hapo? Tusipigwe vita kimawazo, kifikra. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza Bani Israeli, nyinyi hamkupewa kweli aya mbalimbali? Sasa nimekuulizeni swali hilo, mwenye kubadilisha neema ya Allah baada ya kuwa imemjia, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali sana wa kuadhibu. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, kumepambwa kwa wale waliomkufuru Mungu, wale wakampinga Mungu, hawataki ujumbe, wakawa waasi. Alhayatu dunya, kumepambwa kwao maisha ya dunia tu. Maisha ya dunia ndio waliopambiwa, hawana habari nyingine ya akhera. Sasa wakishamkataa Mungu tu, maisha ya dunia kwao ndio yanayopambwa, ndicho wanachokiona tu kimepambwa hicho. Wayaskharun, na huwa wanafanya mzaha sana, min alladhina amanu, kuwafanyia mzaha wale walioamini. Wewe utabaki hivyo hivyo, wewe utabaki hivyo hivyo tu, utavaa niqabu na hijabu, utabaki hivyo hivyo. Anamfanyia mzaha. Angalia wenzako wametoka hao, amepambwa dunia, tingisha nywele hivi, dunia imemshika mpaka anakuambia wewe utabaki hivyo hivyo. Wayaskharun, wanawafanyia mzaha, min alladhina amanu, kuwafanyia mzaha wale walioamini. Allah anasema hivi, walladhina taqaw, wale waliomcha Mungu wakafuata amri, fawqahum yawma alqiyama, watakuwa juu yao sana siku ya kiyama. Watakuwa juu yao sana siku ya kiyama, wamewazidi sana. Ukimsomea hiyo, yule anayekufanyia mzaha atakwambia hivi, wewe ukae mpaka uje uniambie hiyo siku ya kiyama, utasota sana, ungoje hiyo siku ya kiyama. Ndio Fedhuli akiwa Fedhuli anakwambia mtakuwa juu sana siku ya kiyama. Leo na leo pia, rudi pale, amekutatiza tu, rudi kwenye Nahl, Suratul Nahl 97. Sawa? Akikupiga gongo hilo tu, hapa duniani usote tu ngoje siku ya kiyama. Hapana, hata hapa duniani pia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema, awe mwanamume au mwanamke, naye awe ni muumini, tutamfanya aishi vizuri. Allah ndo anasema hivyo. Kwa hiyo sio siku ya kiyama tu, hapa atakwambia vizuri gani bwana, unakula dagaa? Kwani unaponda dagaa wewe? Nimekuomba wewe unachokula wewe? Uliniona mimi sikutosheka? Sasa shida iko wapi? Wewe utaangalia nzio, bwana umeliona jambo langu gani alifanyiki? Anakuvuruga kiakili. Sikiliza nikwambie, watu watatu, ndugu mmoja ana uwezo, akitaka kwenda popote anakwenda kwa ndege. Wa pili ana uwezo, akitaka kwenda popote anakwenda kwa gari yake. Wa tatu ana uwezo, akitaka kwenda pahali anapanda basi. Wa nne ana uwezo, akitaka kwenda pahali naye anapanda pikipiki. Wa tano ana uwezo, anakwenda kwa baskeli. Lakini wote wanafika. Wamealikwa harusi, wote wakafika. Wote walialikwa harusi ya ndugu yao mmoja, wakafika. Jambo limetekelezeka, halikutekelezeka? Walitakiwa mchango, wote wakachanga. Yule anayekwenda kwa ndege, uwezo wake mkubwa, akaona amchangie ndugu yake 2,000,000. Huyo anayekwenda kwa gari yake alikuwa na uwezo kiasi fulani, akaona yeye achange 700,000. Yule anayekwenda kwa basi akaona anao uwezo wa kumchangia 100,000. Anayekwenda sijui kwa kitu gani akaona amchangie 50,000. Na mwingine naye hata baskeli naye akamchangia vile vile 50,000. Wote wamechanga, hawajachanga? Hivi yule ndugu yao atamwangalia yule wa 2,000,000 tu, huyu hatamwangalia vizuri? Sasa ataangalia kwa sababu kila mmoja ndio kiwango cha uwezo wake, si ndio? Na kwenye harusi wote wakafika.
Mmoja alikwenda kwa ndege, aliondoka baada ya dakika 10 tu akafika. Mwingine aliyokuwa na gari yake akaona aondoke kwa masaa 3, 4, 5, akaenda akafika. Mwingine aliona nitakwenda kwa pikipiki, nitaanza asubuhi tangu alfajiri niende, naye akafika. Mwingine aliona mimi nitakwenda na basikeli mpaka nifike kesho, nitakuwa niko kule mimi nyumbani, amani ya Mungu. Wamefika hawajafika? Mbona sasa tunataka kufanya maisha sharti yawe aina fulani? Hakuna dunia ya namna hiyo, tunaumizwa kichwa tu. Dunia ya hivyo haipo, na kama watu wote wangekuwa wako vile, vyoo visingesafishwa. Sieleweki hapo. Mungu ana hikma zake, ameizungumza hiyo pia kwenye Qur'ani, kwamba amewagawia watu maisha, akawatofautisha, akawapandisha daraja wengine kuliko wengine. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili waweze kila mmoja kutoa huduma kwa mwenzie, watu waweze kuhudumiana. Wote milionea kwenye mji, lazima milionea wengine wahame hapo, watahama wenyewe, au sivyo vyoo vyao havitosafishwa. Nani atakwenda safisha choo cha mwenzie kimeharibika? Kumeziba nje chemba ile, yeye milionea atazibua choo chemba? Kila akimtafuta mtu wa kuzibua hayupo, hakuna pale, wote wana hela. Anahama, mji haumfai, anakwenda kukaa sehemu nyingine ili apatikane na mtu mmoja anahitaji hela naye atazibua. Si ndio hivyo? Ndio maisha yako hivyo. Sasa unataka kuniambia utamdharau yule anayezibua choo? Hapana, yuko katika jamii, ni mtu wa sawa sawa, tena yuko vizuri, maisha yake yanakwenda sawa sawa, hajamuomba mtu hela, hajafanya chochote, yuko sawa sawa. Mtu mwingine dry cleaner kwa sura yote itakayokuwa, maisha yanakwenda, amefua nguo za watu akazipiga pasi, maisha yanakwenda. Ndivyo sivyo? Tusifanyane dharau au mmoja kwamba mimi niko hivi wewe utasota sana. Hapana, hasoti mtu. Pengine yule unayemwambia anasota yuko vizuri kweli kuliko wewe unayemwambia wewe unasota. Mungu ndio maana akasema wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake wasiwafanyie dharau wanawake wenzao, huenda wenye kudharauliwa wakawa bora kuliko wao wenye kuwadharau. Sawa sawa? Tuwe makini kwenye hilo, usivurugwe kichwa. Ni ghazwil fikri, ni vita tu ya kifikra. Kuwa huru kwenye vita hiyo ya kifikra kwa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe huru, ujifundishe qanaa, kukinai, ujifundishe kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atakumiminia rehma za aina yake kwa utiifu ule, utakuja kuiona dunia imetulia. Lakini kama ukivaa miwani ya mtu, sikiliza vizuri hapo kitendawili hicho, kama ukijidai kuvaa miwani ya mtu ambayo sio saizi yako, utaiona dunia ina mashimo wala haina mashimo. Pameeleweka hapo? Miwani ya babu yako unataka kuivaa, si saizi yako, anaonea yeye vizuri akitembea, wewe uoni. Sasa wewe umeivaa miwani ya mtu mmoja aliyekuja tukukwambia utasota sana, unataka kuvaa miwani yake? Vaa ya kwako, uione dunia imenyooka. Ile mwachie mwenyewe, yeye anaitizama dunia kwa engo fulani na wewe unaitizama kwa engo fulani, wote mko duniani sawa sawa. Hii chupa nikikuelekeza hivi pap, kuna watu huko wataona mpaka hii picha hapa, si ndio? Walioko huko hawaioni, na akiona anaiona kidogo. Kama nikiwaambia choreni, kila mmoja alikuwa anawajibika kuichora kwa namna yake, lakini ni chupa hiyo hiyo. Ndivyo sivyo? Chupa ni hii, ni mtizamo tu. Wewe umeiona mpaka hii hapa, si ndio? Huyu shekhe hapa haioni. Kwa hiyo akiichora chupa hii, akiichora yeye hachori hii. Usije ukamwambia sio chupa hiyo. Chupa gani? Hii chupa hii ilikuwa imeandikwa nini? Afya. Anakuambia upande wangu ilikuwa hakuna afya. Afya ilikuwa upande wako. Mnanielewa vijana? Kuna vitu tunavitizama tu kwa mitizamo tofauti, kitu ni kile kile. Anakuponda kuambia dagaa, unamwambia mimi nakucheka wewe unakula maini hapo saizi. Ni mitizamo tu. Sawa? Vinavyotakiwa kwenye maini vimo kwenye dagaa, na pengine mimi napenda dagaa kuliko maini. Shida iko wapi sasa?
vijana msiponielewa hapa nitakuwa nimeumia hivi. Siku moja, ngoja nikupeni kisa. Siku moja bwana mmoja anambia, nina wake zangu 4. Kaambia hongera. Sasa tumeamrishwa usawa. Kaambia sawa. Kwa hiyo nikinunua magauni sharti niwanunulie wote sare. Kaambia hiyo fujo hiyo. Kwa hiyo nikinunua sijui kanga paka niwanunulie kanga hizo hizo. Hiyo fujo. Nikijenga nyumba, yani nyumba zote zifanane, fujo. Chakula, kaambia hata chakula fujo. Hatukuambiwa usawa, manake ni hivyo. Pengine mmoja uliyemjengea nyumba hiyo alikuwa anaipenda hiyo, mwingine hapendi hiyo. Anapenda mtindo fulani, muulize yeye kama uwezo unao. Ndivyo sivyo? Kwenye chakula, mwenzako alikuwa anapenda chakula hiki na utakijua tu nyumbani. Mfanyie hicho kiwepo kama uwezo upo. Apike hicho na wewe ukienda utakuta chakula hicho na utafurahi vile vile. Na mwingine anapenda kingine aina nyingine, muache na hiki. Na wewe unapenda nini, mwambie akupikie hicho. Nikamwambia maisha usawa ni huo. Kwani watoto wako si umeambiwa pia wafanyie usawa? Ndivyo sivyo? Sasa mtoto anaweza kula chapati 2 na mmoja anaweza robo, na huyu wa robo pia umpe 2. Si umri wake mdogo? Mmoja ameshaanza kubeba vyuma, bado kuacha nyumba kidogo. Unamlazimisha na mdogo kwa sababu nataka wewe sawa sawa kula chapati 2. Naeleweka? Nazungumza kibabu babu, mnielewe ili somo. Vita ya kifikra ni mbaya, na watu wabaya waasi wanakuchukueni kifikra, wanakuleteeni mitazamo yao. Maisha haya anakuonyesha kwa mtazamo wake. Sindi kupeni kisa, mtu mmoja alipokuja akanifanyia mchezo wa kuwa mimi nina ndevu na kanzu. Sikupeni habari. Nikuelezeni? Mpaka watu walimcheka. Nikamwambia namuiga Yesu mimi. Unamuiga Yesu? Ndio. Alipokuja kwa ndevu nikamwambia mimi mwanamume. Na akaniambia mbona nyinyi mnaweka ndevu? Nikamwambia sisi kina nani? Naona nyinyi mpenda sana kwa. Nikamwambia kwa sababu wanaume. Bas, sikwenda huko alikokuwa anakutaka yeye. Mtazamo tu wa kifikra. Sasa yeye alikuwa ameshanyoa kidevu cheupe. Watu wakamtizama wakamcheka. Manake sasa huyu jamaa ameshakwambia yeye mwanamume wewe. Mitazamo tu. Mtazamo wake alikuwa anatizama ndevu kwa sura nyingine, na mimi natizama kwa sura nyingine. Tatizo liko wapi? Hakuna tatizo. Mimi nazipenda na mke wangu pia anapenda. Shida iko wapi? Wewe kama mke wako hapendi na wewe upendi, bakia hivyo ulivyo. Mungu anapenda hivi ninavyotaka mimi, ninavyofanya, si ndio hivyo? Yaani msiumizwe kichwa kifikra. Hapo ndio ninapotaka muondoke napo. Haya sikuzimaliza, lakini natia mkazo hapa. Msiumizwe kichwa kifikra. Binti mmoja alikuja akarusha kwenye mitandao, akasema siku hizi hata ukitaka mtoto si lazima ukutane na mwanamume. Unaweza ukapandikiza tu, tena rahisi tu, unapandikiza tu ile mbegu pale, unajipatia mtoto. Hiki kitoto changu ninacho. Sasa watu wakamuuliza, sasa baba yake huyo atakuwa ni nani? Watanzania wote baba zake. Sasa huo si mtazamo wake tu. Nyinyi mtauchukua mtazamo wake ule alionao. Mimi sina shida ya kumtukana, lakini mwenyewe kichwa chake anakijua mwenyewe. Huo ndio mtazamo wake, mwacheni. Hawezi kukuumiza wewe kichwa kwa sababu anaona Watanzania wote ndio baba zake. Sawa? Ndio mtazamo wake huo. Lakini na nyinyi ndio mchukue mtazamo wake kweli? Akasema, mimi kwanza hata sioni mtu yote hapa Bongo kuweza kuwa mume wangu. Yeye ndio ametutukana, akutubakisha. Haoni mwanamume kabisa kwa mume wake. Basi na sisi tunaambia vile vile, wala hatukuoni kuwa ni mke wa kutufaa pia. Basi aka hivi. Mitazamo. Usibadilishwe fikra zako kwenye mtazamo wako. Kuwa strong, kuwa imara. Una mwongozo wa Allah unakutosha. Tena unatoa majibu ya vitu vyote. Ukitaka kujua mimi ni nani hapa katika dunia, Mungu ameshakujibu. Nimekuja vipi, Mungu amekwisha jibu.
Nikishaondoka hapa kufa ninakwenda wapi? Mungu amejibu tayari. Mwisho wangu nini? Mungu amejibu. Sasa mtu anakuja na mtazamo wake wa kifikra zake, anakuambia akifa yeye ameoza, basi kesi imekwisha, ndio umsikilize yeye? Usimsikilize bwana. Imekaa vizuri? Somo limekaa vizuri? Narudia pointi yangu, nasema waasi kwa Allah huwa ndio wanacheza na fikra za watu walioamini. Mungu akasema hilo, akasema wala yazaluna yuqatilunakum, hawatoacha kukupigeni vita, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakutengeni na dini yenu, inistatau, kama wakiweza kufanya hivyo. Msikubali kufanywa hivyo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil